Pan-African Project. Huu ni mradi wa Kiafrika. Kwa mtazamo wa waasisi wa vyama vya ukombozi, akina Mzee Mandela, akina Mzee Mugabe, akina Mzee Kaunda, Samora Machel, Nyerere, Mao Sese Tung na wengine. Kama unakubaliana na falsafa na mitazamo ya viongozi hao wapigania uhuru, na wewe ni mwanahabari, unakaribishwa. Kama ni chama cha siasa, hata kama ni mpinzani ndani ya nchi za Afrika, hauko madarakani lakini unawania madaraka na una mtazamo wa kimapinduzi, unakaribishwa. Mimi nakumbuka chama cha ACT kabla ya ACT ya sasa, maana kuna ACT ya sasa na ACT iliyoanza. Nilikuwa na mazungumzo mimi na Zitto Kabwe, atoke hadharani abishe juu ya kuanzisha chama mbadala cha upinzani. Mimi sikuwa mwanachama kwa sababu nilikuwa mwanachama wa CCM, lakini chama mbadala chenye fikra na mtazamo wa kimapinduzi, ili kama CCM ikilala fofofo, chama hicho kikiamshe au kikiondoe madaraka. Ghafla nikasikia ameshajiunga na Maalim Seif. Mimi Maalim Seif najua hana fikra za kimapinduzi. Zitto najua ana fikra za kimapinduzi. Sasa mchanganyiko huo, itakuwa vigumu watu wa ICT wa mtazamo ule wa awali na mtazamo wa sasa kuja hapa. Natoa mfano huo. Sitaki kuingiza kwenye malumbano hafla hii, lakini navijua vyama ambavyo vimewahi kuwa na fikra na mtazamo wa kimapinduzi, na ni vyama vya upinzani. Na kwa Tanzania hapa nakitaja chama cha ACT ya kabla ya sasa. Hii ni ACT ya uchaguzi. Ile ACT sasa ya chama cha kimapinduzi. Sasa watu wa ACT, misileti mgogoro huko, sitaki kuwaingiliza mgogoro, lakini kuna mgogoro wa kiitikadi. Na Zitto Kabwe ana maswali ya kujibu. Lakini sasa hivi anaumwa, nimtakie kila laheri kwanza amalize kupona, kwa sababu chama anaweza akawepo akaja watu wengine. Kama ilivyo CCM, tunakuja tunaondoka. Mwalimu amekuja ameondoka, Mzee Mwinyi amekuja ameondoka, Mzee Mkapa marehemu amekuja ameondoka, Mzee Kikweta amekuja ameondoka, Dokta Magufuli atakuja ataondoka. Mimi ni katibu mkuu wa 10, lakini CCM itabaki kwa misingi yake ya kiitikadi na kifalsafa. Hapa patakuwa ni kituo cha watu wa aina hiyo. Zitto wa chama cha ACT cha siasa anaweza akaja hapa. Zitto wa chama cha uchaguzi anaweza asija. Kwa hiyo ni chombo cha umma, na wanahabari ni waombe kwa taaluma yenu, kuweni wawajibikaji kwa umma. Mmeona tutakuwa na maktaba kubwa hapa. Itakuwa ni maktaba ya mkusanyiko wa vitabu vingi tu. Tutakuwa na makavazi kubwa ya kisasa, na tutakuwa na mifumo ya kisasa ya kiteknolojia ambayo si lazima uwe hapa, unaweza ukafuatilia masomo au ukaingia maktaba au makavazini kwenye simu yako, nyumbani, Ulaya, Marekani, popote. Na waombeni tukishazindua hapa, sio tu mje kujifunza, lakini mje kufanya tafiti hapa, kwa sababu kutakuwa na nyaraka za kihistoria zimetunzwa hapa. Kutakuwa na vitabu vya kila aina, vikiwepo hata vitabu vya upande wa pili, kwa sababu ukitaka kuimarisha itikadi yako lazima pia uwe na ufahamu wa upande wa pili unaopingana na itikadi yako. Kwa hiyo, wanahabari, watumishi wa umma, wanadiplomasia, wafanya biashara, kwa sababu wafanya biashara pia hawawezi wakaepuka siasa, na watu wa aina hiyo wataruhusiwa, na mtaala umejengwa kwa namna hii. Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama chaja za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 174983. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks.co.tz au vile vile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple Macbooks TZ, tupo kwa ajili yako.